Joao anabatizwa ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kabla ya kubatizwa mpira huo amechezewa foul. TK Master alikuwa anaenda akakutana na George Wawa pamoja kwa bila. Ilikuwa kwa mpira moja ndani huko. Unaparaza nafasi ile. Wanaandika bora kwa Young Africans. Ni Mike Cox. Ni Lamine Moro. Ambaye anaonyanyua wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.